poleni sana. Lakini bloggers muache ushenzi. Lakini nashangaa leo hii ndugu zangu wa Kijaluo kila atakayesimama hapa analalamikia. Kwani wao ndio wahanga peke yao? Tumekuwa na Karisa Maitha sisi. Hatukumuona kwa gazeti wiki mbili, lakini mtu mmoja kwa uzembe wake tunamuona kwa gazeti wiki mbili. Kuna maisha baada ya mtu kufa. Na yeye ameenda ameacha nafasi watu wengine watatawala. Lakini nashangaa ndugu zangu kutoka okay Wajaluo. Ningelipenda Mheshimiwa Ruto achukue Wajaluo wabaki kule kwao wasitoke. Hii imekuwa too much. Mimi nasema tena. Mimi nazungumza na bila uoga. Kwa majina naitwa Rabai kutoka eneo bunge la Likoni. Nafurahishwa sana na jinsi ya serikali yetu ya Kenya inavyofanya vijana siku hizi wanafuatilia kile kinachoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kwanza kabisa tukiingilia katika kifo cha Mheshimiwa Ogola alituacha. Mimi upande wangu kama religious yangu ninavyoniambia kwamba siku ya mtu akufa siku yako kifika utakufa. Hakuna mtu anayeua mtu. Lakini tukija katika tukizungumza kama Wakenya tunasema kwamba Ogola ameuliwa. Ili hali hata juzi tulisikia mtoto wake akisema kwamba bloggers poleni sana. Lakini bloggers muache ushenzi. Mheshimiwa Ruto hata ukiangalia ukifuatilia miguu ya speeches za Mheshimiwa Ruto hata juzi kasema kwamba huyu jamaa kweli alikuwa ananisabotage kupitia hii victory yangu. Lakini tulikuja tukakaa chini. Lakini nashangaa leo hii ndugu zangu wa Kijaluo kila atakayesimama hapa analalamikia. Kwani wao ndio wahanga peke yao? Tumekuwa na Karisa Maitha sisi. Hatukumuona kwa gazeti wiki mbili. Lakini mtu mmoja kwa uzembe wake tunamuona kwa gazeti wiki mbili. Kwani yeye ni nani bana? Kuna maisha baada ya mtu kufa. Na yeye ameenda ameacha nafasi watu wengine watatawala. Lakini nashangaa ndugu zangu kutoka okay Wajaluo. Ningelipenda Mheshimiwa Ruto achukue Wajaluo wabaki kule kwao wasitoke. Hii imekuwa too much. Kwani nchi ni ya kabila moja? Kibwana ametawala pale ameondoka. Ulishasikia Kibwana amekufa? Salikuwa hapo. Tumekuwa na Mwatete sema tawala. Samekuwa hapo. Lakini siku ya bwana mkubwa amefika yake akufa inakuwa kama ni historia. Ambapo Yesu alikuja hapa pia naye akapaa akaenda zake. Na tumebakia na history kwa sababu mnataka kufanya paka Ogola wa Yesu hiyo tuendelee na history hiyo. Uzembe wa Ogola umemfanya ajifie. Kwa sababu kama amehudumu Air Force miaka yote leo anashindwa na kufikiria ndege ilikuwa na itilafu gani? Mtu akakasirika bwana na akasirika lakini tuambieni ukweli. Huu puzi wa magazeti kila siku Ogola, Azimio Ogola, wamfufue. Kila siku tutakiwa matume tu kwa kuwa mtu amekufa mmoja. Yeye kwa uzembe wake ameua watu 9. Kwa uzembe wake ameua watu 9. Tuamizane tu ukweli. Na sasa hapa kila tukisimama hapa tunalalamikia Ogola, Ogola, Ogola. Kwani hatukuwa na swalehe sisi bana? Si tumezika? Si tumezika? Babae, ndugu zangu tuambizane ukweli. Ndugu zangu kutoka Nyanza muache upuzi. Nazungumza na mwenye analo azungumze. Nasema tena ndugu zangu kutoka Nyanza muache upuzi. Ogola siku zake za kufa zilikuwa zimefika na kifo kinatafuta sababu kimemkula. Kwa hivyo ndugu zanguni tukija hapa tuzungumze mambo ya busara. Akata hakuna, hakuna. Angoja, hii mimi nazungumza ni maoni yangu. Mbona mnapiga? Angoja, subiri. Ngoja. Hayo ni maoni yangu. Ngoja, hapana, naharibu. Order.
uchaguzi. Nini baba? Deni ya wachaguzi. Hii ni yangu. Nimemwambia. Usiniletee bwana. Maoni yake. Ni kwamba akisikia ndio. Mimi nasema tena. Mimi nazungumza na bila uoga. Muniache niongee. Bwana sisi tunaongelea kuhusu ndio ongea. Kwa mimi